Hello guys, welcome to my channel RTZ Mobile Phone. Leo tutaenda kuangalia jinsi ya kuhifadhi picha ama video kwenye Google account ama email account. Bila kuchelewa, usisahau kusubscribe, kulike na comment kwa ajili ya kupata updates za video mbalimbali. Okay guys, twende moja kwa moja tukaona jinsi ya kuhifadhi picha zetu kwenye upande wa Google account. Sasa moja kwa moja utaingia kwenye simu yako, moja kwa moja utaenda kwenye upande wa Google Play Store, utaingia kwenye Play Store, then ukishafika kwenye Play Store utakuja sehemu ya kusearch. Utakuja hapa juu sehemu ya kusearch, utaandika Google Photos. Ukishaandika Google Photos install. Ukishamaliza kuinstall itakuandikia open. Sasa kabla ya kwenda kuangalia jinsi ya kuhifadhi picha zetu, labda nikupe tahadhari. Hakikisha unazingatia hichi kitu. Hakikisha unaijua Google account yako au email account. Inamaanisha Google account au email account. Hakikisha unajua email account yako pamoja na password. Ndugu mtazamaji, kama hivyo vitu huvijui, email account yako na password hauijui, basi ninachokushauri ili move hiyo account ambayo ipo kwenye simu yako, ifute kabisa kwenye simu yako, then sign account mpya na ambayo unaifahamu password yake. Bila kufanya hivyo, kama haufahamu email account yako na password, hata ukihifadhi picha zako hauwezi ukaja ukazipata kwa baadaye. Sasa moja kwa moja tuende tukaangalie jinsi ya kufanya. Open hii application ambayo download. Kama unavyoona, hizi ni picha ambazo nimezihifadhi kwenye Google account yangu. Kwa ukishaingia kwenye hii application, moja kwa moja utakuja upande wa hapa kwenye hichi kijuu icon cha hapo juu. Hiyo itakuwa ni account yako. Utaingia upande wa hapa, then ukishafika hapo, tusiwe na mambo mengi, utakuja kwenye upande wa photo settings. Utaingia kwenye upande huo, then ukishafika hapo utakuja kwenye hili hapa, hii sehemu ya kwanza, utakuja kwenye backup hapo, utabonyeza mara moja. Then ukishakuja hapo kabla ya kwenda kuchagua folder za kuhifadhi kwenye account yako, moja kwa moja njoo kwenye hii sehemu mobile data. Njoo kwenye hiyo sehemu. Ukishaingia hapo, inabidi uchague, inabidi uchague yani picha zako zijihifadhi kipindi ukiwa umewasha data. Kwa hapa nadhani kwako itakuwa iko off, utaweka on. Bila kuweka on, kwa hiyo itakuwa picha zako zinaji-upload pale utakapowasha tu wifi. Itakuwa inaji-upload pale utakapowasha wifi. Kwa hiyo utakuja upande wa data, utaweka on. Okay, tunarudi nyuma. Okay, sasa utarudi nyuma, utakuja hii sehemu ambayo utakuja kwenye hii sehemu ambayo wameandika backup device. Utakuja utachagua hapo. Ukishachagua sasa, utakuta folder zako zote, utakuta folder zako zote ambazo zipo kwenye simu yako. Hizo kama unavyoona, hizi ni folder zangu ambazo zipo kwenye simu yangu. Sasa cha kufanya, inabidi uchague. Ni wewe, maamuzi yako. Ukitaka folder zote, yani vitu vyote ambavyo vipo kwenye simu yako vijihifadhi, ni wewe. Kama mimi nimechagua hizi folder chache tu. Nimechagua my video, nimechagua my photos, nimechagua my cartoon. Lakini leo nitaongeza hivi vitu viwili vya muhimu kwangu. Nitaongeza my logo na nitaongeza my edit. Kwa hiyo kwenye simu yako utakuta viko off, hautakuta ina rangi ya blue. Kwa ukikuta iko hivi na rangi ya kijivu, itabidi uibonyeze kama hivi ili iweze kuwa iko on. Kwa hiyo hapo moja kwa moja picha zako ama video zitakuwa zinajihifadhi kwenye upande wa Google account ama email yako account. Cha kuzingatia, ndugu mtazamaji, hakikisha unaifahamu email account yako pamoja na password. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwa ajili ya kupata updates za video mbalimbali.